Tumekuja hapa katika wodi ya watoto hospitali ya taifa Muhimbili kuweza kutoa misaada ya wheelchair 40 na digital thermometer, wheelchair samahani 20 na digital thermometer 40 ambazo zote kwa pamoja zina jumla zina thamani ya jumla shilingi milioni 10 katika kusherehekea miaka yetu 13 toka TPA ianzishwe. TPA ilianzishwa mwaka 2005, ilipofika mwaka 2018 ndio tumefikisha miaka 13. Tumepokea wheelchair 20 pamoja na digital thermometer 40. Tunachukua nafasi hii kuwashukuru sana wenzetu kwa kutuletea vifaa hivi, kwa kuwa vitatusaidia sana katika kutoa huduma kwa watoto. Hapa tulipo ni jengo la watoto ambapo watoto wote wenye matatizo mbalimbali wanalazwa. Tuna vitanda karibia 300 kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo hivi vifaa vitaturahisishia sana katika utoaji wa huduma. Wheelchair tutazitumia kuwapelekea watoto katika vipimo mbalimbali na kwenda kupata matibabu mbalimbali ambayo hayatolewi pale katika wodi zao. Tutaweza kujua maendeleo ya matibabu yao, hali yao ya joto la mwili, ambapo ni moja ya kigezo katika kujua kama mtoto amepata matibabu na anaendelea vizuri. Kwa hiyo niseme tena tunawashukuru sana wenzetu kwa kutufikiria na kutuletea vifaa kama hivi. Na mpenzi mtazamaji wa TPA Online, kama ulivyoshuhudia leo mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania imetoa msaada wa wheelchairs 20 pamoja na thermometer 40 kwa ajili ya jengo kwa ajili ya jengo la watoto, hospitali ya watoto hapa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Na sehemu hii ya msaada ambao umetolewa na mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 13 tangu kuanzishwa kwa TPA mwaka 2005. Kwa hiyo mara baada ya tukio hili sasa tunakwenda kule bandari ya Dar es Salaam, ambapo sasa tutakuwa na tukio jingine la utoaji wa damu au uchangiaji wa damu kwa ajili ya watu wenye mahitaji. Kwa hiyo naomba uambatane na sisi ili tuweze kwenda kule na tuweze kushuhudia tukio hilo pia. Karibuni sana, tuko katika wiki ya kuadhimisha miaka 13 ya mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania.